Lazima mheshimiwa wenu hapa ambaye ni kijana mweusi. Na nikasema kila kaunti iwe na bwawa ya maji. Manake wakati wa kiangazi hatutaki ng'ombe ama mbuzi ama kondoo wakufe juu ya kukosa maji, sivyo? Na tunasema muweke sisi wote kwa darubini, ujue nani anaweza kazi na nani hawezi. Ningetaka kuchukua nafasi hii kupatia yule ambaye ni makamu wangu. Leo ni mwanzo mpya. Leo ni nini? Leo ni mwanzo mpya kwa sababu tumepata uongozi bora na uongozi ambao utaleta maendeleo. Mimi niko na jambo tatu tu ya haraka ili tuweze tumwachie rais atuendezee sera zake. Ya kwanza, demokrasia lazima tuimarishe. Chama cha KNC ni chama cha demokrasia. Weekend ambayo imepita tumeona chama zingine zikifanya maajabu Kenya mzima. Na hata hapa nimesikia kilio chenyu. Mukasema kwamba mulizoritishwa, mumekatishwa nia yenyu ya kuweka wajumbe na representatives ambao mungependa wawasimamie. Mumekubaliana na demokrasia ina hiyo? Munakubaliana na demokrasia ina hiyo? Kwa hivyo kama ni kuimarisha demokrasia, basi tusimame na chama ambacho kinajua demokrasia ya kihaki, ili haki ya wananchi iwe imewekwa mbele. Ya pili, mimi kama mnavyoniona hivi ni kijana kuliko mbunge wenyu Memusi. Mnaniona hivi? Mimi ni kijana na ninataka nisimamie haki ya vijana. Kwa sababu vijana tumetengwa kwa miaka mingi sana. Tumeambiwa kwamba sisi ndio viongozi wa kesho. Lakini habari ndio hii. Kesho ni leo. Kesho ni lini? Leo. Kesho ni lini? Leo. Kesho imeshafika na sisi tunataka Kenya mzima tuone kama vijana, kama Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Memusi, na mimi pia nikiwa hapo tukiwekwa mstari ya mbele, ili tuweke siasa mbaya kando na tulete uongozi bora mbele. Sivyo? Wazee ambao wana ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa sukari, tumalizie hapa hapa Kajiado. Tuache safari ya kuenda Nairobi. Nikasema idadi ya Wakenya wanaoenda vyuo vikuu ni 28%. 72% hawaendi vyuo vikuu. Nikasema kila kaunti itakuwa na National Polytechnic, ili wale watoto wetu wakimaliza form 4 wataweza kuingia kwa polytechnic, wajijenge kitaifa, waweze kufanya biashara. Hayo mambo matano niko tayari kuyatimiza kwa muda wa miaka 3 na miaka 4, ili tuwe na hayo mambo hapa. Mambo ya kuchapa kazi. Kwa wote ambao tunasimama urais nao, tunangangania wadhifa wa urais, nimemaweka chini katika maeneo yao ya bunge. Tunapoangaliwa, wote wako chini yangu katika kujenga eneo la bunge. Na ndio nikasema, kama mtu hawezi eneo lake la bunge,
ataweza inchi? Ataweza inchi? Uongozi ambao tunahitaji ni uongozi ambao uko na track record. Juzi nilikuwa kule Kwale, nikaambia wananchi wa Kwale, wakinichagua mimi nitajenga daraja pale Likoni Ferry. Manake pale kunakuwa na ajali na wananchi wanaumia. Nasikitika, leo kulikuwa ajali, wananchi 10 wakakufa, wengine wakakuwa injured. Mwananchi wa Kenya akifa, ni taifa inapoteza. Na mimi najua ile bei tunanunua zile feri iko juu zaidi kuliko kujenga daraja. Na nikasema hiyo daraja tukiingia namna hiyo, miaka miwili hakuna feri tena. Manake lazima tufungue inchi. Wacha tutafute alama yetu ya funguo, tufungue maendeleo ya Kenya. Hapa Namanga kuna mambo mengi. Na saa ingine mimi nikija na staajabu. Hii ni mji mkubwa, inatakiwa kupangwa vizuri. Inatakiwa kuwa gateway to Kenya. Namanga is gateway to Kenya. Inatakiwa kupangwa kama mji. Hii ni uso ya Kenya. Ukitoka Zambia, ukitoka Tanzania, ukitoka Zimbabwe. Na mimi mkinifa nafasi, tutashirikiana hii iwe uso ya Kenya hapa. Iwe uso ya Kenya. Manake kama Mombasa ni uso wa Kenya, hakuna tofauti na Namanga. Na mimi najua mnatia kazi kabisa, mnatia bidii. Ile inataka tu ni mipangilio kidogo. By now Namanga should be having sewage system. By now Namanga should be very well planned na mabarabara zinaingia ndani.